in the time that you've not been in the national team, David Moyes continued to pick you every week for West Ham. How important has his support and your relationship with him been? Durante o período que você não veio na seleção, o West Ham bancou você, te deu oportunidade de jogar. O quanto que o técnico foi importante para você? Bom, acho que eles não fizeram nada de diferente do que acho que deveriam ter feito. É claro que minha relação com o Moyes é muito... Mchezaji wa West Ham United na timu ya taifa ya Brazil, huyu ni Paqueta, akijibu hapa masala ya waandishi wa habari wakati wanajiandaa na mchezo wa kirafiki katika michuano hiyo ya friendly match ambayo inaendelea hivi sasa duniani. Klabu yake la taifa linakwenda kupambana na timu yake pinzani, lakini moja kati ya vitu ambavyo kimsingi Paqueta amevizungumza ni juu ya alichokuwa amekielezea, ni kile ambacho aliulizwa na mwandishi wa habari juu ya mustakabali wake kama mchezaji, anaona vipi na malengo yake hasa ni yapi kuelekea katika michuano hiyo ya of course kuelekea katika klabu ya Manchester City. Ni mmoja kati ya wachezaji pia ambao msimu uliopita ilionekana wako katika rada za kuwania, za kupiganiwa na vilabu vikubwa pale nchini Uingereza, Manchester City ikiingia vitani kuinasa saini ya Paqueta, lakini pia Liverpool Football Club nayo ikiingia vitani kuinasa saini ya Paqueta, lakini hatimaye mwisho wa siku West Ham United walishinda bato hiyo.